Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Na tuianze ibada hii ya mchana wa leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Takatifu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Sante kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa sababu unatuwazia yaliyo mema. Na kwa sababu Mungu unatuwazia yaliyo mema, ndio maana Mungu tuna shauku ya kusikia kutoka kwako. Tumeacha vyote, e Bwana, tumekuja kwako. Mungu tunakusii useme nasi. Naami mtumishi wako nitumie kama upendavyo, ili kusudi lako likatimie ndani yetu, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Naomba ukae. Tutaimba wimbo namba 402, Kale Nilitembea. Kale nilitembea, nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana. Tasahau kamwe, usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nituli. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni, kisicho cha kanisa. Usifiwe, usifiwe awa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Yule Bwana mjinga likwenda bila cheti, kituma ikuingia kama wa lionacho. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi.
lipofika langoni, akaulizwa cheti chako monyesha Bwana, akakutwaa nacho. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote. Asifiwe Mwokozi, lituhuzunishalo ni ninyi msionacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote. Asifiwe Mwokozi, ubavu ni mwa Yesu mlitokea damu, chemchemi ya uzima itakasayo roho. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote. Asifiwe Mwokozi, jitahidi wingie damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwa. Usifiwe, usifiwe Mwokozi wa Bwana, usifiwe kaburi linalo zidi yote. Asifiwe Mwokozi. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari ule wa 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi, mlango wa 8 kitabu cha Mwanzo ule mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Tukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Muda utaamua na itabaki historia. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Muda utaamua na itabaki historia. Lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya tunafanya ndani ya muda ambao Mungu amekusudia. Amen. Tutaomba ikiwa kuna vitu ambavyo vilikula muda wetu. Anasema kwenye Yoeli, jana tulimsoma Yoeli 2 mlango wa 20 mstari wa 25. Na Bwana atakurejeshia miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na tunutu na parare. Bwana asifiwe. Jeshi langu kubwa, kama anasema atarejesha hiyo miaka, na nikakwambia jana kwamba anapozungumza kwa habari ya kurejesha hazungumzi kwa maana kwamba kama ulitakiwa kufanya kazi
na ikafanikiwa mwaka 2000 au tuseme mwaka 2015, haina maana kwamba atarudisha mwaka tuanze tena 2015. Hapana, ila spidi hile ile, ukamilifu ule ule uliotakiwa kufanya mwaka 2000 au 2015, hicho kitu hata sasa unaweza ukakifanya kwa muda ule ule na kwa ukamilifu ule ule. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anachorejesha ni yale majira yaliyoibiwa. Sasa jana nikakwambia ili muda wako uamue, kwa sababu kinachoamua ni muda. Ni muda. Unapomwona mtu anapita kwenye shida, usimcheke, we muombe. Haleluya. Kwa sababu kipindi anachopita ni cha muda. Na ujui wewe utapita mangapi. Kwa weka akiba ya maombi kwamba mvushe huyu mtu, kwa sababu ni kipindi cha muda. Muda wake ukifika wa kupita atapita. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Atapita, hata dumu. Okay. Ngoja tusome kwenye Zaburi ya 23. Jana tukusoma huu mstari. Zaburi ya 23. Ni zaburi ambayo mara nyingi tumekuwa tukiimba hata tukiwa Sunday school. Amen. Wanasifiwe. Anasemaje? Hebu tuisome yote. 1 2 3. Bwana ndiye mchungaji wangu. Ehe. Kwa sauti katika malisho. Mhm. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Hebu rudia tena hapo. Nilitaka uone hapo. Mstari wa 4. Naam. Nijapopita, nijapopita, mwangalie jirani yako mwambie nijapopita kwenye shida, kwenye mauti hatukai, tunapita. Kwa ukiona leo ninalia, uwe na uhakika kuna kipindi nitacheka. Ninapita. Ni muda tu haujaamua. Ukiamua utaona tabasamu langu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kipindi tu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini siogope? Kwa sababu ninapita. Hata na wewe kipindi unachopita, unapita, haukai. Hautadumu kwenye hilo jaribu. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa Biblia jana nikakwambia kwamba ili muda wako uamue ni lazima kukomboa. Na tulisoma kwenye kile kitabu cha Efeso, ule mlango wa 5 mstari wa 15 na wa 17, kwa wale ambao hawakuepo ni usome tu kwa faida ya wale ambao hawakuepo. Wa Efeso mlango ule wa 5 mstari wa 15 mpaka ule wa 17 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na jana nikakupitisha hapo na tukasoma kwenye kitabu cha Mathayo ule mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 11, pale ambapo anasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nikakwambia kile kitendo cha kusema ufalme wako uje, anasema mapenzi yako yatimizwe kama yanavyotimizwa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Manake nikakwambia anaposema ukomboeni muda kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Okay. Unapozungumza habari ya kukomboa, hautaacha kuzungumza habari ya kutekwa. Manake tunakomboa kilichotekwa. Kimetekwa kwa sababu gani? Muda wetu umetekwa. Umetekwa kwa sababu gani? Ya uovu. Kuna uovu ulipita ukasababisha muda wetu ukatekwa. Sasa tunaposema ufalme wako uje, ufalme huwa unakuja na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanashuka kwenye muda ambao uko sahihi, muda ambao uko mtakatifu. Sasa kama uovu umeshateka muda wako, uwe na uhakika utaomba ufalme wa Mungu uje, lakini hautauona. Halo. Halo. Kanisa la Mungu, haleluya. Manake ule muda ndio mapenzi ya Mungu yanashuka kwenye ule muda uliokusudiwa. Nijana maana nikakwambia mbinguni wamesema ufanikiwe, lakini ufanikiwe.
Mbinguni wamesema muda huu huo umeshapita kwenye hilo jaribu, haujapita bado. Shida sio Mungu. Kuna kipindi nitakufundisha hapa, nitakupa huu mstari kwamba kuna watu walienda kupigana wakapigwa. Kabla wajaenda kupigana walimwambia Mungu tuende, Mungu akamwambia nendeni. Walipofika wakatandikwa wakarudi. Anasema tumekosea wapi? Wakakaa. Wakasema tumuulize tena Mungu. Mungu tuende sasa, nendeni. Wameenda wakapigwa wakarudi tena. Ni mpaka walipopata akili wakafunga kutwa nzima, wakaenda wakatoa na sadaka. Walivyotoa sadaka wasema sasa nendeni, nitamtia adui yenu mikononi mwenu. Na wakaenda wakashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa nauliza, tatizo ni la Mungu, tatizo la hawale watu? Lakini shida ni kwetu kwamba muda umeshatekwa na tunatamani mapenzi ya Mungu yafanyike. Na ukienda kwenye Timotheo wa pili mlango wa 22, mlango wa pili mstari wa 26 anasema, na wapate tena fahamu zao, watoke katika mtego. Mtego gani? Uliokamata muda wao, uliokamata fahamu zao. Wanayafanya mapenzi ya ibilisi wakidhani wanafanya ya Mungu. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Nasema kuna haja ya kukomboa muda wetu kwa sababu kuna vitu tunaviona kwenye ndoto. Tunasema hii ni ndoto tu. Kumbe ulitakiwa hicho kitu kiwe kimeshatendeka. Lakini kwa sababu muda wako umekamatwa. Nisikilize watu wa Mungu. Laiti ungeonyeshwa upande wa pili. Jinsi ambavyo kuna vitu vikubwa sana kwa umri ulionao na wakati ulionao, ulitakuwa umeshavifanya, ulitakuwa umeshafika kwenye hiyo level. Laiti ungeona, ungeshikwa na hasira hata saa hii usilale, ili uhakikishe huo muda uliokamatwa urudi. Hata saa hii natia hasira ndani yako, ili tunapoingia kwenye maombi muda wako urejeshwe na hivyo vilivyokamatiwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Mimi kuna kitu kilikamata muda wangu. Nilikuwa nisioe mwaka 2010. Nilitakuwa nioe kwenye 2008. Katokea kijamaa fulani hivi kikakamata muda wangu. Nikamwambia uwezi kukamata. Na mimi nikamshinda. Nimtaji aliyekamata muda wangu? Wapi? Sitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nitatonesha vidonda vya wengi hapa. Au nimtaje tu. Kuna mjamaa mmoja aliibuka kakamatia hela yangu ya mahari. Anaitwa Desi. Bwana asifiwe. Ngamwambia unishindi, lazima nioe. Nikatengeneza kibubu. Hapo ndio nilimshinda. Hela yangu haioni, naiweka kwenye kibubu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikaoa, lakini nilikuwa nioe mwaka 2008. Hei jamalika, heni siku naenda kesho yake ndio naenda kuvuna ile mbegu ikaoza. Sikupata ile milioni 6. Basi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu amenipa zaidi ya hizo. Haleluya. Lakini ninachotamani ukione ni muda uliokamatwa. Kuna vitu ulitakiwa kuvifanya. Sasa sikiliza, kuna mabinti mko hapa mlitakiwa muwe ndani ya ndoa, lakini muda umekamatwa. Na unaona ni sawa tu. Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Ulishawahi kukutana na binti au kijana anasema nasubiri wakati wa Bwana? Nasubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, nikuulize swali, unaujua? Wakako mwenyewe hujui, umetekwa. Utaujuaje wa Bwana? Kanisa la Mungu, haleluya. Kuna vitu tunajitia moyo. Shetani ameweka kauli fulani ambayo ni ya sisi wenyewe kujitia moyo, ili tusijue kwamba yeye ndiye kakamata. Nasema hivi, mwaka huu hautaisha, muda wetu lazima urejee kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Haleluya. Hujaolewa kwa nini? Wakati wa Bwana hujafika. Una miaka 40 unasema wakati wa Bwana hujafika. Haleluya. Leo utafika. Na mwaka huu hautaisha, utatangaziwa ndoa yako. Hata kama utaki, tunaurudisha huo muda. Madamu umekuja kwenye darasa la mbise, utarudi. Haleluya. Kuna cheo litakiwa uwe tayari umeshapandishwa. Lakini cheki, jina limepelekwa muda mrefu, barua zimepotea, wazioni. Yawezekana jina lilisharudi kwamba huyo mtu apandishwe. Wamelificha, tutalifichua kwenye maombi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haiwezekani tutembee kwenye muda ambao sio wa kwetu. Lazima tutembee kwenye muda uliobeba mapenzi ya Mungu. Tukisema ufalme wa Mungu ushuke, ushuke kweli kweli kwenye muda wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Okay, ngoja nikupe mfano mmoja ambao wa muda uliokamatwa. Uone tu jinsi ambavyo muda umekamatwa. Kitabu cha Waamuzi mlango wa sita. Kitabu cha Waamuzi mlango wa sita. Ule mstari wa saba mpaka wa 13. Soma na ukipata nafasi wewe soma tu ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 26. Nataka tu nikuonyeshe muda familia hii ilivyoteseka kwa muda wao kukamatwa. Waamuzi mlango wa sita mstari wa tisa mpaka wa 13. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana Yesu, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nanyi niliwapa ninyi nchi yao. Kisha nilimwambia niliwaambia mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao. Lakini hamkuitii sauti yangu, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa wa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Okay. Ukiendelea huko mbele utaona hii story, na ni story ambayo nimekuwa nikiifundisha mara kwa mara, lakini naomba nituangalie kwa jicho lingine. Familia ambayo muda wao ulikamatwa. Israeli wameokolewa kwenye mkono wa Misri. Wameletwa kwenye nchi ya Kanaani ambapo alikaa adui mmoja alikuwa anaitwa Mwamori. Walikuwa pale wanakaa Wahiti, walikuwa wanakaa Wafilisti. Lakini wamefukuzwa, wameambiwa hawa jamaa walikuwa wanaabudu miungu. Nyie msiabudu. Mimi ndiye niliwatoa Misri. Kwa sababu ni mimi niliyewatoa, ninakusi uniabudu mimi, uniishie mimi. Wale jamaa walivyoingia wakajisahau, wakaamua kumwabudu Baali. Baali walipokuwa wanamwabudu, cheki Mungu anakuja anawaambia, ninawatia mikononi mwa Midian ili mshike adabu. Miaka mingapi? Saba. Nenda kasome ule mstari wa kwanza. Anasema ndipo Bwana akawatia mikononi mwa adui muda wa miaka saba. Kwa hiyo miaka saba hawawezi wakaamua wao. Miaka saba hawawezi wakalima wao. Miaka saba hawana maamuzi na muda wao. Kwa hiyo wanawatumikia wa Midian. Unapokuwa mtumwa hauwi na uhuru na muda wako, unautumia muda wa yule aliyekufanya kuwa mtumwa. Huwezi ukapangilia muda wako, unapangiliwa muda wako. Kanisa la Mungu, haleluya. Wale ambao mmekamatwa, mmewekwa gerezani kwa muda mchache, mnaelewa kitu ninazungumza. Hauna muda wa kwako. Unatengwa na familia. Ulikuwa na uhuru wa kusema, ngoja nikamsalimie baba mdogo. Huwezi. Umetengwa. Umekamatwa. Maana yake wanachodili nacho unapoambiwa huyu mfungwa kafungwa miaka kadhaa, wanachozuia ni muda wako wa uhuru, unakamatwa. Vitu vyako vinasimama. Tunamuona mama baba mmoja kwenye ule msamaha wa rais, alitoka huko amekaa zaidi ya miaka 40 jela, anakuja anasema, mimi nilikuwa naishige hapa, kuna redio yangu ya zamani. Anaitafuta redio yake ya zamani, anafikiri bado inamtafuta, inamsubiri. Muda ulikamatwa. Na muda ukikamatwa, uwe na uhakika vile vilivyokuwa vinaendelea navyo vinakamatwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Midiani amekamatwa, ndio nabii anatumwa anawaambia, ninyi niliwatoa Misri, nikawaambia mkifika hapa kuna miungu msiabudu, ninyi mmeiabudu, sasa angalieni mnateseka. Ndipo baada ya kilio kingi, wana wa Israeli wanalia kwa kuteswa na Misri na Mwamori, Biblia inasema akatumwa nabii
akaenda kwenye nyumba ya Yoashi Mwabiezeri aliyekuwa amejenga hiyo madhabahu na iko nyumbani kwake. Yule kuhani walipofika ndipo wanaongea na Gideon. Gideon anambia, inuka wewe shujaa. Gideon anaanza kushindana na yule aliyetumwa, yule malaika. Anasema, niinuke mimi shujaa, ushujaa wangu uko wapi? Mbona nakula kwa shida? Yako wapi matendo makuu ambayo baba zetu walituhadithia kwamba yeye ndiye aliyetutoa huko Misri? Mbona nakula kwa shida? Mbona naishi kwa shida? Kuna shujaa huwa anaishi kwa taabu. Wewe unasemaje mimi ni shujaa? Kwa hiyo wakashindana. Kwa nini anakataa? Kwa sababu muda wa Gideon umekamatwa, hata aoni ushujaa wake. Hata aoni kwamba ana nguvu. Hata aoni. Okay. Koja niulize swali. Ulishawahi kukutana na mtu anakuambia, mnazungumza anasema, mbona hicho unakiweza? Mbona anaweza? Anasema, mimi siwezi. Unaweza. Yaani ndani yake anaona uwezo mkubwa uko ndani yako, lakini wewe umekamatwa. Huoni. Wapendwa tuko pamoja. Mtu anakuona kabisa kwamba hilo jambo unaliweza, lakini wewe unajiona uwezi. Shida sio kwamba uwezi, ni muda umekamatwa. Uwezo wako umekamatwa. Juhudi zako zimekamatwa. Huoni njia. Mawazo yako yamekamatwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Gideon anaambiwa, miaka 7 mmeteseka. Nimekuja, lakini wewe ndio shujaa ambao utawainua hawa watu watoe kwenye mkono wa Midian. Anasema mimi shujaa. Huo ushujaa umetokea wapi? Hauoni ushujaa kwa sababu yeye ni mtumwa. Muda wake umekamatwa. Ushujaa wake hawezi kuonyesha mahali popote. Tena anasema si tu kwamba mimi sio shujaa, lakini kwenye familia mimi ni mdogo. Kwa hiyo hata muda wake ulipokamatwa, haoni kwamba pamoja na udogo yuko Mungu anayeishi ndani yake, anayeweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu muda ulipokamatwa hata na macho yake ya kuona yalikamatwa. Atsia kuishia tu kwa mimi ni mdogo, akasema, akaenda mbele zaidi, anasema familia yetu ni maskini, kwa hiyo hakuna uwezo wowote, ni maskini. Kwa nini? Walipokamata muda, wakakamata na uchumi, wakakamata na mawazo ya kuendelea. Kwa hiyo wote wamekuwa maskini miaka 7. Malaika anamwambia, fuata maelekezo, utamtoa Midian. Sasa wale ambao mlisoma hiyo habari mnaijua. Alipewa maelekezo, akajenga madhabahu. Akaenda akaambiwa, chukua ng'ombe wa miaka 7, vunja madhabahu iliyoshikilia muda wa familia ya Israeli. Kwa nini? Ng'ombe wa miaka 7 kufidia miaka 7 iliyokamatwa. Maana yake nini? Ile sadaka ilibeba vilivyotakiwa kukamilishwa kwenye muda wa miaka 7. Ikabeba, ikavirudisha. Yoeli 2:25, nitawarudishia miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na tunutu. Sadaka ya miaka 7 imerudisha vilivyotakiwa kufanyika. Waliporudisha, akajenga madhabahu ya pili ya kusimamia vilivyorudishwa vikamilike. Ndio yule ng'ombe wa pili ambaye alisamehe dhambi na ikarudi, na wakaanza maisha yao yakasonga mbele. Lakini kilichokomboa ni sadaka ya miaka 7. Ndio maana tuko hapa. Na kusi, mtu wa Mungu, usicheze na muda wako, ukomboe kila wakati. Mtu yoyote, adui yoyote asitembelee kwenye muda wako. Muda wako umebeba hatima yako. Muda wako umebeba kila kilicho cha kwako. Muda wako umebeba baraka zako. Mtu yoyote asicheze. Anasema ukomboeni, angalieni sana mnavyoenenda. Angalieni sana mnavyoenenda. Na nani? Na huyo rafiki yako asipoteze muda wako. Halo? Unakutana na mtu, wewe uko busy, unatakiwa kwenda kazini, anakuambia, "Asiye, hebu nisindikize hapo." Wewe unaacha kwenda kufanya mambo yako kwa muda ule, unamsindikiza na upati chochote. Ushawahi kukutana na kijana yuko kijiweni, anatembea tu, anakutana na rafiki yake katumwa sokoni kwenda kununua matenga ya nyanya. Kwa anafika barabarani, anakutana naye, anamwambia, "Ah, asiye, vipi? Safi. Umeamkaje bwana?" "Ah, nimeamka hivyo hivyo bwana." "Wapi saa hii?" "Sasa naenda tu hapo kijiweni kupoteza muda." Anasemaga hivyo hivyo kabisa, "Naenda hapo kijiweni kupoteza muda." Alafu yule jamaa anasema, "Basi nisindikize hivi."
wakienda wote sokoni, yule aliyemsindikiza anambebesha hilo tenga la, la nyanya, anaenda nalo mpaka nyumbani, anamwambia anashukuru sana bwana, asante sana. Mbia, anaendelea kupoteza muda. Mwenzake kaenda kununua nyanya, analeta gengeni auze. Yeye hapotezi muda. Kwa hiyo katumia muda wake, amemletea tenga nyumbani, kaondoka, hata nyanya basi hata moja hamna. Mtu yoyote asiuchezee muda wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umepanga, vipangike na usimame kukomboa muda wako, ili kuna watu wako kwenye maisha yetu wameletwa hususan kupoteza muda wetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu wa kwanza ni yule ambaye anakuletea habari za watu ambazo hasikuhusu. Na kati mnapiga story, fulani bwana, fulani bwana, fulani bwana. Huyo anakupotezea muda. Mwambie tu asante, Mungu akubariki, lakini na mambo ya kufanya. Focus kwenye muda wako. Angalieni sana mnavyoenenda. Sana. Maana yake kunahitajika uangalifu kwenye muda ulionao. Sikiliza, jana sio leo na leo itakuwa kesho. Uliotakiwa kufanya leo yakamilike leo, na Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Kesho tutakuwa na maombi hapa ya kupita kwenye toba na kuendelea kukomboa muda wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kukomboa muda wetu. Na Mungu akusaidie tunapohitimisha mwezi huu wa 10 vilivyotakiwa kutendeka miezi 10, hata utakapoingia mwezi wa 11 viwezekane kutendeka kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Shika sadaka yako mkononi tunapoingia kuomba. Shika sadaka yako mkononi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota ngurumo. Yote yumbavyo roho yangu jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu jinsi wewe. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa somo hili ulilolileta kwa wakati. Ninapojiandaa kumaliza mwezi huu wa 10. Mungu, ninapojiandaa kumaliza mwaka huu, yawezekana kuna vitu nilivyotakiwa kukamilisha mwezi huu havijakamilika, mwaka huu havijakamilika, kwa sababu uovu wangu, dhambi zangu zimesababisha adui ameuteka na kusimamisha muda wangu. Niko mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema. Samehe kila uovu uliosababisha muda wangu ukasimama. Yawezekana mahali niliko sio mahali nilipotakiwa niwepo majira haya. Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mfalme, niko mbele zako saa hii na wakati huu, kwa majira yale yale, kwa muda ule ule, kwa spidi ile ile uliokusudia nifanye ile jambo. Ninaomba tena Yesu, kama Samsoni alivyoomba akasema, mara hii tu, mara hii tu unijaze nguvu. Nasi Bwana tunaomba mara hii tu tunapomalizia mwezi wa 10, tupe neema ya kukamilisha kilichotakiwa kukamilishwa kwa spidi ile ile, katika jina la Yesu. Ewe adui uliyekamata majira yangu, muda wangu,
mapenzi yaliyotakiwa yakamilishwe kwenye huo muda. Achia, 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 achia muda wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana dakika chache, hebu komboa muda wako, komboa tu miguu yako, komboa speed yako, komboa muda wako uliokamatwa na ibilisi. Yawezekana mahali uliko sio mahali Mungu alikokusudia uwepo, lakini kwa sababu ya dhambi zetu shetani amekamata huo muda. Kemea hiyo roho iliyokuzuia usisonge mbele inayokamata muda wako. Yawezekana hiyo ndoa yako isingetakiwa iwe hapa, yawezekana ujana wako usingetakiwa kuwa hapa, wala cheo ulicho nacho usingetakiwa kuwa hapo. Achilia damu ya Yesu kwenye muda wako Baba, katika jina la Yesu ninaipeleka damu ya Yesu kwenye muda uliokamatwa. Ninaipeleka damu ya Yesu kwa msikilizaji anayetufuatilia uliokamatwa, hiyo damu ya Yesu ipite kwenye huo muda, muda wa cheo, muda wa uchumi, muda wa afya, muda wa kuinuliwa, muda wa kuolewa, muda wa kuoa, muda wa watoto, kwa damu ya Yesu Kristo, muda wa kufaulu kwake. Wamezuia ili asifaulu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Achia muda wake, achia muda wake, achia muda wake, achia muda wake uliokamata ibilisi. Achia huo muda wa ndoa, huo muda wa kuzaa, huo muda wa kuinuliwa, huo muda wa kazi, huo muda wa hiyo biashara. Achia, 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 achia. Omba, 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 ibilisi achie huo muda aliyokamata, huo muda aliyokamata, muda wa kuinuliwa, muda wa kazi, muda wa cheo, muda wa biashara, muda wa uchumi wako. Peleka, peleka damu ya Yesu. Aliyekamata ujenzi wako usikamilishe mwaka huu, kahamia kwako. Aliyekamata usinunue ile gari, aliyekamata usinunue hiyo ofisi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliozuia usipandishwe cheo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu iwaachie, kwa damu ya Yesu Kristo. Waachie hiyo nafasi, waachie hiyo majira, waachie kwa damu ya Yesu Kristo. Huo muda uliokamatwa, ninapeleka damu ya Yesu. Huo muda wa masomo uliokamatwa, achia muda wa masomo wa form 2, achia muda wa masomo wa form wa darasa la 4. Achia, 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 achia. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Tunakomboa muda wa binti, muda wa kijana, muda wa baba, muda wa mke, muda wa mwanamme, katika jina la Yesu Kristo. Huo muda uliokamatwa, huo muda uliokamatwa, ninaipeleka damu ya Yesu, ninaipeleka hiyo damu ya Yesu. Nyosha hiyo sadaka yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, ewe ibilisi, hautazuia baraka zangu, hautazuia kilichotakiwa kifanyike kwa spidi, kitafanyika kwa jina la Yesu, kwa ukamilifu kitafanyika, na mwaka huu hautaisha mpaka tuone hayo mabadiliko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, ninayaweza yote kwako wewe unayenitia nguvu. Nipe nguvu mara hii tu, nipe nguvu mara hii tu. Omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu ndani yako. Omba nguvu mara hii tu ya kuweza kukamilisha. Omba nguvu mara hii tu ya kuweza kufanya mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Omba nguvu mara hii tu, mwambie Bwana akujaze nguvu, mwambie Bwana akujaze nguvu. Hiyo roho ya kukata tamaa isiwepo tena, hiyo roho ya kupitishwa isiwepo tena, hiyo roho ya kurudi nyuma isiwepo tena. Mwambie Bwana mara hii tu, imebaki miezi miwili, ninaomba tu mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu. Roho Mtakatifu, Mungu achilie hiyo nguvu ndani yetu, tukamilishe yaliyokuwa yamesimama, yale yaliyokuwa yamesimama. Ikiwa kuna mtu aliyezuia, tunafuta huo mstari ili tuweze kusonga mbele tena, mara hii tu, mara hii tu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Ndio maana Mungu unaachilia masomo haya. Na kwamba Bwana umetupa nafasi ya kupita kukomboa muda wetu. Yako huko muda wetu ulioliwa. E Mungu uliokamatwa. Lakini asante kwa sababu ya damu yako inayonena mema juu yetu. Na Mungu uweze kaachilia somo hili usifanye na mpango na njia ya kutokea. Asante kwa sababu muda wetu hautakamatwa tena. Spidi ile ile, nguvu ile ile, ukamilifu ule ule na nguvu ile ile. E Bwana tutatenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Maana ulisema tukikuamini tutafanya makubwa na zaidi ambayo Bwana umeyafanya. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Mungu wetu. Amen. Pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nyakati hizi ambazo zimebaki kumaliza mwezi huu wa 10, umalize na yeye na baraka zake zikimiminika ndani yako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ukae. Tutakuwa tunaimba wimbo namba 333. Ni kuombe siku ya kesho usisahau. Siku ya kesho usisahau. Somo bado linaendelea. Na tutakomboa. Kuna watu kwenye maisha yao magonjwa yamekamata muda. Unaona tu ni ugonjwa wa kawaida, kumbe ni muda unawindwa. Kuna watu ambao wamesimamishwa kazi, haufanyi chochote. Unaona ni jambo la kawaida tu, unaambiwa tu uchunguzi unaendelea, kumbe ni muda umesimamishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wamekukopa hela hawalipi, wewe unaona ni jambo la kawaida tu, kumbe ni muda wako. Kwa sababu hiyo hela ungeipata ungefanya mambo makubwa. Lakini unashangaa tu alipi. Na wewe ndani yako unasema tu kwa kweli anapita. Yaani wewe shetani anakuhubiria kwamba huyo mtu anapita pagumu, kwa hiyo usimdai. Utadai na atalipa. Namtaki eh. Tuimbe huo wimbo. Kwa andaa sadaka yako kesho, njoo nayo tukomboe muda wetu. Njoni kwa mponya. Njoni leo, sikilizeni neno lake. Anapenda kutubariki. Atuita njoni, kweli tutaona furaha. Tukifika kwenye raha ku, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Njoni kwa Yesu. Kweli, kweli tu taona furaha. Tukifika kwenye raha ku, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Amini Bwana awapenda, amini ata wabariki, ata wahurumia wote wamjiao yeye. Litu taona furaha.